Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi mi Muhammad Noor Habib. Chinakuda ero kaka jalia chiko kati America apa muy wa asikiko adwa di moin aywa. Chinakuda kata TV brawa ero. Chinam chiko na si apa wa ko antu ko Hamza Birimbandi chapter interview chinam raro. Oko kishkante aveso Noor Habib. Kapa karetu nijalani Noor Habib. Siwele uchinam prara uwaresi Hamza Amin Bisharo kainai kuzio Batmash. Chinakudira lero ufani ya wanramini katarifandimbo izi zaifa nizo Hamza. Siyo tena inshaAllah. Siyo Hamza igema katika TV Barawa. Lero chinakutaro interview siyo igema na awesi. Asanta igemea katika TV Barawa. Amin Noor Habib. Fursa hanzo katika TV Barawa. Esa Hamza lero katika majlisi ya asishkarento na sula kusuarata katarafan rimbo zawe himbo. Mbele rimbo zawe himbo we rimbo izin zako hambon za wangu shtahadira kichambia maramu jopu ya. Rimbo nigi zame himbo mbe so zaka kwa ndimo zaon zame nukwa imbeo makumalo wangu. Zigo ndimo mapi zame nizo nzaka mkusomi nasahani. Ela está mesmo ninguém mais avançou. Essa base foi só para tani. Essa é um rimbo, zozave rimbo. Nano com alifiro, nano com piccolo música, tratar que chambira. Naio, mabuani wingi. O cara é o Fakir Omar, o filho do Abu Shego, que não é meu. É na mabuani wingi. Mas tratar também muito fã, muito rebeli. Ela mabuani é muito wingi na música, mas ninguém piccolo música muito bem. Musik yang dia hobi kau sih. Kau ini. Isa berapa reo cina sura khusah bermoi. Wefanize video mepe. Wang kuing ya bermoi wang kuing tua mini. Wecumu kile kodi za Qurani naza mujitu. Nama nashke jisai wariko. Habmo wang kuing i kalbiaw ikirihiro. Kawafura hikira jabu iyo. Takadir nawe kishfahamisha. Jabu yo kuelelei, hambo itushirei, nini yawe fanyo jisiyo, tahadira kitambira. Beya kandra, waniradi, kata video kana iwele, waniradi mia filmia. Abu moe na amini tozele manami kiwa mini, kia wami kuhere manashi kiwa mini, manashi kiwa hijabu, suwa nite kaka video nae, suwa nisura. Na izo kodi, ata mana kima kana kilma za mujitu, sina mana yame faya mfayinza madame peto manashi kia jinabi, kanisoto ni chotaka yu video. Na huku kudadata marengine, chiza mtira manashika wazungu, hama kudadata mera manashika wamini, hama manashika islamu chotaka video. Isa tena, uwe karkanrimbo, izawe na kimbo, mbena surakiwa, kaksani kukazbiro, kimba nrimbo, kimba nrimbo, izi, mbena rimbo za chimini, bilhafeha, haspatrovi pesa, huimboa kapashari tu. Isa na wanao kuntiza Amerika uko kasani yao kufasbiro kiimba tahadra kichambira. Wala ya ntoku chino bae chifasbiro, isi mhezeka bashari, mafani vitu peka ambele. Madama malajeno wafiro jina zere, zamiri, yone wale, kila tilosu dahari, nasi shakini za dahari yao, kajitu ya meko, napendo kiimba. So mwane inao pesa mbo, jina mungia pesa, kujisogo. Isa tena huzaniwe skizi na kufanya videos, ningi na kufanyo isa video izo mbezi we na kutra pesa hambo wana surufachua vucho hambo ni wangu kupo pesa jisaya tahadira kishfahamisha video mbe zina kufanyo wazo nchako video za gure isa tena tahadira kishfahamisha ni wangu kufanyirizo wa hambo kutumika chua vucho jisaya isa tena Allahi video zote zame kufanyizo kachua vucha kia wame nakupata wangu msaida kwa nisura ila madama chuka Amerika si we makudadara tawe ila mana sonro kwa kamba mufanu pesa au mufanu kabila pesa kwa kila video mufanu kujabuja na kifanyiza sabi fi wajiri lahi sabi lahi we para aparso siyo tena na isan hasa barnami china kinendro i ya ufani ya mpamini za mrimbo chiemo hasa kakativi parawa isa hamza na kuzasuari wanko na sulakiwa we zamani rimbozo ningi ba za matando tuziwaiko
isa marana numa ina que nós tomamos rimbos a mahapa, rimbos a mui, isa carçan yawe, lações de rimbos a matando, ingo carcan de boi, isa chama de chebarma. Bem, rimbos a matando, fazendo a faida, rimbos a matando, nós a faida, as coisas a miri, Deus pode ser faida na miséria, para estando, na bumon, tirou um guvu, rimbos a matando, o ex-manager, aí da darete, mané, que lamar mané, o bichave. Nous matando simbe simbe que sou ya me lembro no matando isa marave ribo za video izi nane futiro ve kwave na fanya ribo za video wa fakiwa na kasani yawe ingo ka kan ribo za fanya ribo fanya video ribo video hero na po ya wes manages to neo ko ka buya because fanya de wingi on ribo za kimboa want wingi on a kim marizo tana kona ka TV na mi hadi mana badile yo jawi fanya chikana chiru spia sama fanya ni mige mana nao kan rambere amo mana kura shande ya mi ni kinendo kajiso na wezu nai gedi mana ni skumiro kajiso ya mi ni fanyo video isa na wanfo na sulaki wa mbe katka kame na wanfo wantu winga na kupendo Hamza isa wakta hadiri ii wanfo na sulaki wa we mfana ni geni wa we hum heshmo hambo wa we hum fanyo wazungu ha the respect hambo wa we hum kana wa we sabu ye hum nangalo ni jisani fana ni geni leo mtu wa we no respect ina ya walaya karka fana ni mbe witu lero wa asichi no respect hambo kwa wachita humo shita wadu ni mzene witu ni baba itu ni uruba ben na Ibrahimu na ye umo wabe wakana ni uruba o pili Ibrahim nae sama fanane ni wawe awe sana peso isa tena katarafwa abwani lero munti nani abwani kutomolo rimbo za wafu na furahi kilo zaidi ambono kutomolo lowe rimbo zo zaidi za wafu pendo ma abwani gani lero munti wako wafu pendo zaidi kakan rimbo zitu za chimini Abwani mbe wa mpendo na watu pendo ndrimbo za mihimbo ni Fakhi Omar. Bene ndrimbo za mihimbo wanu ta kutiza katare nani fanyo hizo. Na kume na wahiri na isa sura ndrimbo za ningi pina kundiyo fanyo. Ni Fakhi Omar za mwezi. Barabara mbara isa sinta asa barnamichi ito ya TV barawe na kinendra. Isa na kupa barnamichi ya TV barawe na kupa chensi na kupo. Mungu gani uko wawe lero na suru kumpasaramu, takadira kumpasaramu, hamboja wa masaji gani na suru kulata lero, wana zehabu wana kunduku isanu maii, na wana suru kimba, hambu mafanani zehabu wana kunduku isa, masaji gani na suru kuwa ponro awa. Lambi ya salamu, suru kumeza meza wa Khari Alavi Binakudera, meza wa Ahmed Hamraz, na Hot Loves Kumilora, na urubara ya mkume salamu, na masaji ya mkwapu mfanani witu maana ya shikumona garabu tunalotawa wa hasdi so maana ya uchimba solimbole kimba kada umu mdimu mshindo huu mdimu mfanjisi na jabuzi wanzi nalatawa shikamana niwe maana ya sawa somali mfanani shikamano na ndo ambere barabara basisa kaka barname chitu sayo na kinendo chinampa fursa habumoy na ye awesa manijo kukaribu yitu su na ye Naik kan naik suatu kumpamun fusaramu, kan naik suatu marmasa jinai suten atau tentang kasa siotena, naik na awes na awes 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 nur habib na tu pacensi, na suatu kumpanani masjid, na suatu kumpanani saram diwetena siotcha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimi awes manager, na kuapa saramu wate w TV Barawa, pakan rendu Munawar, papila Abdullah na Abdakapo. Na wangu wote Omar Albrawi wote sio kwa pasalamu choko shukura kazi yao shishmero kaka TV Brawa shpio barnamishi habumo shwanyizo kaka ntia Amerika shkainti na fanani vitu Hamza sio wote sio na fanani vingine wote Uruba Ibrahimu Allah Abu Bakar Salim Taha au wote kukumeza salamu inshallah wa taha sio wote salamu yutu mweza kako mweza sio tena na isanayo tunakinera kaka TV Brawa na karibu yetu suu kujelani Nur Habib kaina ikuzio apokato na miwironi na jelani na awe tuwa anusura pamufu salamu siyo idema kaka TV Barawa wa anusura kumpa salamu kumeleze na awe Naamu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndimi jelani kaina ikuzio apokato na kuwa pa salamu wante wa anusura kaka TV Barawa Omar al-Barawi
na cina Munawar abda kapo wonte wa rasho TV barawa masha Allah wan ku dadada to dadatanish kuma ni Herik TV yitu ya barawa kama mahala sura kwasi wonte wito furahikira na ku jabu zingira sta kuzito na afista kinzidzi sta kifanyiza kila kitu kwasi TV yitu kama Herik kama insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullah tena sio na barnaame chiyitu ina kumariza ka apa sio tena na sura kumpa mufu mwe salamu na sura kumpa salamu sio tena na Allawi Abu Bakar Salim Said siku kuriwara Allawi ni malimu witu lazima spend kuriwara na Omari Albarawi salamu sio tena barnaame chiyitu ila zile ka apa tena igemani kamuchiyitu spend